God have mercy upon us. Ah, baby, you're zoni gani man. Then I've been in a good mood. Sasa hii bol ni ya nani? I'm ready to take care of the kid. The kid is not yours. He has a nice father. Baba, kemgani na sisi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya hiki. Sisi tulifanya na wewe. Mimi ndio tulikuwa tunafanya